kwa vile ameshikilia hii community. Na kama kuna constituency, rais ametembea mara mingi kwa hii nchi yetu, ni constituency ya ndia. Amekuwa hapa mara kadhaa, hata the last 3 weeks amekuwa hapa kutusaidia kuinua uchumi na kuinua maisha ya wananchi. Kama vile speaker amesema, alikuwa hapa juzi kuzindua miradi kadhaa. Mnakumbuka last year November, rais alikuja kuzindua hii barabara yenye tunaita Dagasagana Kadhaka Dhigoku. November, mwaka haijaisha na hii barabara sasa imekamilika. Na wakati mwingine, wajua leo tumesema hatutaongea siasa, leo ni mambo ya celebrations. Lakini wakati mwingine unaona mtu anasimama, anasema miradi inaziduliwa na haikamiliki. Mimi ningetaka wakuje watembee hii barabara, waone ile kazi rais amefanyia watu wa ndia. Siku zilisha hapo wiki tatu, alikuwa hapa kuzidua barabara ya Getuya, kwenda Kagumo, kwenda Gathuduma. Na mimi nataka kuhakikishia, mimi nikiwa mjumbe wenu, nikiwa chairman wa Roads and Transport, hiyo barabara hata hiyo ya Getuya tutamaliza vile tumemaliza hii. Watu wa Getuya muko? Nikimutarake huraruhi. Utirake nioni horosio. Ya mwisho, wacha niseme ya kwamba hapa kwetu ndia tumeamua sisi tunataka kazi, hatutaki siasa, tunataka maendeleo. Na kama itafika wakati wa siasa pale mwisho, sisi tutamenyana siasa huko mwisho. Na hatutaleta siasa yetu kwa kanisa. Kanisa tutakuwa tunaenda maombi, tunaongea kama ni kuongea mambo ingine, ni maendeleo peke yake. Lakini si kupiga huyu na kupiga yule mwingine. Tutakuwa tunaongea mambo ya sera na mambo ya kuendelea mbele. Bwana Yesu awabariki na wape muda mwema tukianza miaka ingine 100. Thank you and God bless you.